Majina mimi naitwa Daniel Simio Sapiri, mkaaji wa Endebess Constituency. Nakaa hapa Endebess. Hapa Endebess shida yenye tuko nayo kubwa nadhani ni mambo ya usafiri, mambo ya barabara. Barabara yetu ya kutoka Endebess paka Suam imekuwa ni kero kwa wafanyabiashara wa magari na pia ni kero kwa wakulima, kwa sababu hii ni sehemu yetu tunategemea upanzi wa ukulima kuweza kufanya nini, kusomesha watoto na kufanya mambo mengine. Pia maedi si nyingi ziko huku Kenya, CD pia iko huku, lakini mambo ya usafiri, kusafirisha kama mambo ya vifaa nini, mazao yetu kutoka kwa mashamba ni shida sana. Kama sasa hii barabara ya kutoka Endebess paka Suam, hii ni barabara moja ambayo iliangusha waziri Wekesa aliyekuweko. Watu walifanya maandamano, Wekesa akaangakura. Mjumbe yuko sasa hivi, tuna mjumbe mpya anaitwa Mheshimiwa Pokosi, amekuja hapa pia na makamu wa rais. Makamu wa rais alikuwa akitumwa akatuahidi barabara itaanza Januari. Sasa hivi tumefika ndio hii mwezi, na mwezi wa sita tuko naenda mwezi wa saba, hatimaye barabara ijulikane. Na ukiangalia barabara yenyewe ina shida nyingi, ina changamoto. Hata sasa hivi usafiri kutoka Suam mpaka Kitale, bei ya gharama ya nini, transport imepanda. Kwa sababu ya nini? Magari inaumia, zingine zinakwama kwa barabara. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo. Tunaomba serikali kuu, kama inasikia ahadi yake kwa watu wa Endebess, ahadi yake kwa watu wa Endebess Constituency na Trans Nzoia kwa ujumla, kwa sababu mali yote ikitoka hapa inaenda kaunti ya Trans Nzoia. Naomba pia gavana wetu waingilie kati, washirikiane kama viongozi wa Trans Nzoia kuhakikisha kwamba barabara ya kutoka Endebess mpaka Suam imekarabatiwa, hata kama ni mara imewekwa kwanza, ndio hata wakitaka kuweka lami waweka lami ili usafiri uwe mwepesi. Aendelee. Huku pia wakati serikali inasema kutakuwa ni nini, nadhani iliisha, lakini hivi majuzi kumekuwa na mvua nyingi sana. Mabarabara za humu ndani ndani zote zenye zilikuwa zimekaribatiwa na county zote ni kama zimeharibika. Barabara ya kutoka Endebess kuenda Salama, barabara ya kutoka Molem kuenda Kiptogot, barabara ya kutoka Endebess kuenda Kitu, na hizi barabara zingine zote za ndani zimeharibika kabisa. Na tunaomba kwa dharura tafadhali, kabla mazao yetu bado yako shambani, ile tunaendelea namna hii, tunaomba serikali kukiwa tuna kiangazi kidogo, waje watusaidie ukarabati hizi mabarabara ili tuweze kutoa mimea yetu kwa mashamba. Kwa sababu hata kuifikisha kwa hii barabara, barabara ya ndani ni mbaya. Barabara yenyewe kutoka Endebess paka Suam ya kufikisha mazao yetu kwa soko labda Kitale pia naye ni ngumu. Sasa tutafanyaje kama wakulima wa kuchimba mashamba? Naomba. Kwa majina naitwa Daniel Simio Sapiri, mkaaji wa Endebess Constituency, Trans Nzoia County. Okay, sir.